kwa majina naitwa Kimathi Kenneth, na tumetengeneza platform inaitwa Wafugaji Digital. Ni platform ambayo mtu anaweza uza nayo ng'ombe, mbuzi, ngamia from the comfort of your home. Ni app yenye iko online, unaweza tafuta kwenye Google, ni wafugajidigital.com. Ni app yenye inasaidia wafugaji kwenye Isiolo and Northern Frontier Districts kuuza mifugo. Hii idea ilikuja kutokana na loss yenye li happen 3 months ago, yenye ilikuwa estimated at 4.7 billion. Ni loss ambayo ili happen kwa sababu ya drought na wananchi kukosa mahali pa kuuza mifugo yao. Kifika kwa Google, unaweza Google www.wafugajidigital.com, itakuleta kwa platform yetu. Then pale juu kuna part ya seller na buyer. Kama ni seller, uta click hapo kwa seller, ku login identity yako na hizo information ziko hapo ujaze. Then from hapo sisi tutaku verify kama seller, ndio uweze kupost picha zako kama ni mbuzi, ngombe, ngamia. From hapo ndio utaweza kuweza kuuza. Kama ni buyer pia uta login kwa hiyo side ya buyer. Alafu sasa utaweza pata picha za mbuzi, ngombe, ngamia, maziwa, leather. Utachoose chaje unataka, itakupeleka kwa cart. Ukichoose kitu kingine itakupeleka kwa cart, alafu itakueleza ni pesa ngapi utaweza kulipia. Alafu kutoka hapo uta check out. Alafu ndio zile vitu umechoose zitaweza kutuma mpaka penye huko by logistic companies. Unajua the more you unaweka kitu online, the more inapata more visibility, utapata watu wengi zaidi ya vile ilikuwa. Pia inasaidia kwa kucreate employment, tutaajiri vijana wengi, na pia inasaidia kwa kueducate watu about digital literacy, na pia inasaidia kulink na logistic providers kama lori. Sema unaweza kuwa kwa Sericho, hauna uwezo wa kuwa na lori itakufikishia mifugo mpaka Isiolo, tutalink watu na hiyo logistic companies. Kutoka kwa viongozi, tutahitaji usaidizi wa kuweza kujulisha wananchi about hii platform ambayo tumetengeneza kwa sababu yao. Viongozi waweze kuieneza kwa kiwango kikubwa, ndio watu waweze kulogin, waweze kuuza vitu zao kwa urahisi. I think watusaidia kwa visibility. Wa youth anaweza kuja hapa youth center, hapa ndio ofisi zetu ziko. Tumuoneshe kitu yenye tumeweza kucreate, na atueleze vile ataweza kutusaidia kufikia more youths na to the community at large. Akiweza kutusaidia kuadvertise, tutaweza kushukuru.